Yes. Huyo anaitwa Shiko. Huyo anaitwa Joel. So nani anaona kama wewe unaona kama utaenda na biscuit ngapi? Zote. Zote. Sawa, nani ataanza? Ladies first. First of all. Ladies first. Chukua chuko. Okay. Boys first. First of all. Apo kwa ka square. Can see the square. Akiwina na chukua biscuit. Asipowina na wongo na wongo. Okay. 1, 2, 3, 4. Wewe chiko sio hivyo. Unafanya hivi, unamupiga na mko. Si hivi utamharibu macho. Siwezi mwona. Unagonga hivi. Kai chiko, kwa nini unagonga kofi bwana? Kazi nda. Unafanya hivi, mkono unampa. Usichukua mingi mingi. Paka kichwa. Kaa mzuri chiko. Acha ukaa huko. Niangalie. Kaa unanipa masikio. Bila bali. Hebu nione. Ama umekurumia. Yeah, inakaa ukai. Imagine wingi wewe. Siki unaguza hii unga hivi unampaka hivi. Okay? Na unapaka everywhere. Imagine wingi. Hapa bro, sisi. Uyumbake baka kichwa. Kuzi mpaka kichwa. Kichwa. Uwezi mpaka mauzo. Kawe. Bada ulipake litre na ulipaka tika mudo bomba. What the fuck? Okay. Weka hapa jini. Naona mtu wa kipaka. Hapa? Nikishinda ninakupaka. Kaji. Very good. Ah, unachukua. Perfect. Oh, happy. Oh. Toka hapa. Le ilip. Paka hapo kwa eh. Look at me. Look at me. God why? Naona nikikula hizo biscuit peke yangu. Nimeoga bwana. Wewe ni mwana papa pale. Mimi. Sikozi pange jiko. Oh good. Shit. Oh my god. Oh my god. Ah, it's cool. Ah.
Hebu songa. Nape paka tete mimi. Oops, I've got many non-purpose moves. Unaenda wapi? Good job. Good. Siko na paka mkono wote. Jo, leke bora hajana. Kuja pa. Oi, to bedwi. Ai chupa y marpi con cuchillo. Opa, tienes eso. Tu amigo. Next time, un cuchillo, una base de yaco. Chato, ni angalia na macho, urubo. Usi nipake karibu na specs. Paka nywele. Chabu niangalia hivi. Chukua tafanya. Weka hiyo unga na huko isi. Mwagika. Ah, paka. Paka mtaba. Hakuna, amepaka kichwa mpaka yeye akae bure. Genius. Jodi. Korea mau video nemu ya. Bapak
This something is not stable. Oh. Hey, that's mama. Can you move the bone and bone? Woo! No.